Ndiyo, ni nyakati nyingine nzuri mwanamichezo mwenzetu, tunakutana hapa Data Sports, karibu dimbani. Mimi naitwa Cisco na odha wako wa kila siku. Njoni kujuze kile ambacho nimekuandalia, yako mengi lakini kubwa zaidi bwana. Unakwenda kusikia taarifa ya kusisimua kama sikushtua ndani ya klabu ya Yanga baada ya wanachama wa klabu hiyo na mashabiki kuanza kuzagaa kwenye mahakama mbalimbali nchini Tanzania kwenda kufungua kesi la kudai haki yao, yani walipwe gharama zao ambazo walizitumia kwenye mchezo wa Simba na Yanga, mchezo ambao ulipewa nambari 184 na mchezo huo kuota mbawa. Sasa taarifa kwa undani utaipata. Tupo pia na baadhi ya nyaraka ambazo zilifikishwa kwenye hizo mahakama kwa ajili ya kuendelezwa hayo makesi, na hii utakwenda kuisikia vizuri. Lakini nipo pia na baadhi ya vitu ambavyo ili kukupa ushahidi wa hiki ambacho tunakizungumza kimefikia wapi. Odo Nuru nyakati hizi naona anakuwekea hizo nyaraka, tunaweza kuzita kwa lugha nyepesi, ambazo zimewasilishwa mahakamani kwa ajili ya kushtaki. Sasa hapo unaweza kujiuliza nini hasa ambacho tunakihitaji kwenye mpira wetu. Lakini kupitia chanzo changu makini kweli kweli, iko taarifa hapa. Naomba unisikilize kwa makini wakati na kupatia hii taarifa kutoka kwenye chanzo changu, alafu tutakuja kuizungumza vizuri mimi na ndugu yangu hapa Steven Mapunda, rafiki yake ama wajina wa Steven Mguto. Mko vizuri? Mimi niko vizuri. Uko njema? Hofu na mashaka juu yako. Afya yako iko vizuri? Mimi niko vizuri kabisa, kwa lazima inaendelea vizuri. Mwezi mtukufu wa Ramadhani uko sawa bin sawia. Okay. Kwa hiyo niko vizuri kweli kweli. Na ulalamiki? Hapana kabisa. Sawa. Sasa taarifa za kufikia Steven ni kwamba taarifa zinaeleza ya kwamba mashabiki wa mikoani ambao walikata tiketi za mchezo nambari 184 wa ligi kuu ya NBC kati ya Yanga Sports Club dhidi ya Simba na kusafiri kwenda Dar es Salaam kwa ajili ya mchezo huo, wafungue kesi mahakamani. Wameagizwa. Sasa wameagizwa na nani? Utapata kuelewa vizuri, lakini taarifa yangu ndio nasema hivyo. Umeelewa vizuri? Chanzo changu kinaendelea pia kwa kusema wawashtaki TFF na TPLB kwa kudai klabu yao ya Yanga ipewe pointi 3 na magoli 3 na fidia kutokana na usumbufu walioupata mchezo huo kuahirishwa Machi 8. Lakini taarifa pia za ndani ambazo nazielewa na vyanzo vyangu vimejaribu pia kunieleza vizuri ni kwamba Yanga wanafanya hivyo ili kuleta attention. Una vizuri nchi nzima, ili TFF na TPLB washindwe kufanya maamuzi ya kurudiwa kwa mchezo huo. Umeona msimamo wa viongozi wa Yanga ni kutocheza mchezo huo. Yanga wanafanya hayo ikiwa wameshapewa mwaliko na waziri wa habari na utamaduni ili kuzungumza jambo hilo. Ili jambo sasa nakupa Steve awali, mkutano huu ulitakiwa ufanyike Dodoma, lakini kwa sasa umeahirishwa. Au utafanyika Dodoma tena, utafanyika Dar es Salaam Tanzania. Umeelewa vizuri? Sasa baada hizo taarifa Yanga kupata mwaliko huo, wakitazama na kile ambacho Simba wanaendelea kukisema, umemsikia CEO anasema mechi ipo. Sasa Yanga kama wanapata hasira, wanaona kwamba haya mambo yako serious, lakini kumbe hawa wanajua hatima yake, ni kama wanatuchezea, wanatudhurumu, wanatuonea. Sasa wamesema wao Simba si ndio manzisho baya ubwela. Sasa wanasema sisi udugu umala. Watu wametumwa kwenye mahakama kwa ajili ya kwenda kufungua mashtaka. Lengo ni kutengeneza tension kubwa. Ndio. Bwana Cisco, nimekupata vizuri, na kinachoendelea kwa sasa ni homa ya dabi. Yani ni sawasawa kwamba dabi ilikuwa imetokea, ile homa haikutibiwa. Kwa hiyo ilikuwa imewekwa tu mwarobaini, mtu akanywa maji ya mwarobaini alafu mizizi yake akadharau. Alikunywa maji ya mwarobaini kwa kuchemsha majani pasipo kuangalia mizizi ya mwarobaini. Kwa homa inakuwa inajirudia mara kwa mara. Na mara nyingi nimekuwa nikisema kwamba kutokana na mechi kuto kufanyika tarehe 8, tutegemee hii homa kurudiwa mara kwa mara. Na hiki ndicho ambacho kinaweza kutokea. Kwanza kabisa tukianza na mashabiki wa Yanga kupeleka shauri lao mahakamani
wakiomba kuweza kurudishiwa fidia kwa kile ambacho kimetokea, kwa maana ya kwamba wamepoteza muda, wamepoteza fedha, wamepoteza mali kwa ile dabi kuchezeka. Kwa hiyo wanataka haki ikaweze kutendeka. Katika hili mimi ninaweza nikawa mtu wa mwisho kuamini kuwa kwa madai haya mahakama inaweza ikawasaidia mashabiki wa Yanga katika hili. Ninakuwa wa mwisho kuamini hilo. Kwa sababu gani? Kwa sababu nchi yetu inaendeshwa kwa misingi ya kujali sheria na katiba yetu ya nchi inavyotuongoza. Kwa hiyo unapokwenda mahakamani, manake wewe umekwenda katika muhimili unaojitegemea wa nchi. Kwa sababu Tanzania tuna mihimili mitatu kama unafahamu bwana Cisco. Tuna mahakama, tuna bunge, tuna serikali. Ambayo hii mihimili yote inajitegemea na kuweza kutenda kazi kwa kujitegemea pasipo kuingiliwa na mamlaka yoyote na muhimili mwingine wowote ule, kwamba unajitegemea. Kwa hiyo kwenye sekta ya michezo utofauti wake unakuja kuwa sehemu moja, kwamba sheria ama taratibu tunazozifuata raia wa Tanzania ni sheria ambazo zinatungwa na muhimili wa kutoka pale bungeni. Yaani bunge ndio linatunga sheria na taratibu zinapitishwa, rais anasaini, inakuwa sheria. Muswada ukienda pale ukishadiskasiwa, ukishakuwa umekuwa sasa katika hali ya kuweza kukubalika, inakuwa sheria, tunaanza kuishi sasa raia wa Tanzania. Na wewe ukifanya kosa bwana Cisco, ukienda kushtakiwa, either imeanza kwa mjumbe wa nyumba 10, imeenda serikali ya mtaa, imeenda baraza la kata, imetoka baraza la kata, imeenda mahakama ya mwanzo, hiyo yote unahukumiwa kwa mujibu wa sheria za nchi. Na hukumu yako utaipata kwa mujibu wa sheria za nchi. Lakini inapokuja kutokea kwenye swala la mpira, ina maana kwamba mpira sasa inakuwa tofauti na kupata hukumu kutokana na sheria za nchi ambazo zinatungwa katika bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo kwa hawa mashabiki kwenda mahakamani kusema kwamba wanakwenda kushtaki kwamba hawajatendewa haki mahakamani, hiyo kuipata haki ni ngumu sana, kwa sababu hiyo utaratibu haupo. Kuna maeneo ambayo serikali inaweza ikaingia katika kusaidia mpira wetu, lakini sio katika swala la kisheria linalohusu mpira. Mechi isipochezwa, sheria yetu inasema wazi kabisa. Ukiangalia katika sheria 17 za mpira za FIFA, ukiangalia katika kanuni na taratibu za shirikisho la mpira wa miguu Afrika, ukiangalia kanuni na taratibu za bodi ya ligi ya Tanzania, zinaeleza wazi endapo mechi isipochezwa nini kifanyike. Kwa mfano bwana Cisco, nitakurudisha, kuna mshabiki wa Simba maarufu kabisa aliwahi kuongea neno ambalo linatweza viongozi. Nafikiri unafahamu hilo. Ni maarufu sana. Umeona? Alipokuwa ameongea akupelekwa katika sheria za nchi, alihukumiwa kulingana na sheria na kanuni za TFF na amefungiwa kuingia viwanjani. Nafikiri unafahamu. Hajaweza kuingia viwanjani, amehukumiwa kwa sheria za mpira wa miguu. Kwa hiyo kwa upande wa mashabiki kwenda mahakamani kudai haki yao kwa shauri ambalo linahusiana na masuala ya mpira, hapo ni kupoteza dira. Lakini nitaelewa zaidi kwamba kama wamekwenda mahakamani kwa maana ya kwamba kufanya ili jambo lionekane kuwa bado linaendelea kuzungumzwa, bado watu wana hasira nalo, bado watu wanahitaji kuweza kupata shauri kuhusiana na hili, hiyo inawezekana ikawa na mantiki zaidi. Lakini kama wanakwenda kwa mantiki ya kwamba tuweze kupatiwa haki yetu ambayo tunaona kwamba hatujatendewa haki kwa mahakama, hiyo ni ngumu sana kuweza kuingilia. Tumeona wakina Michael Wambura walikuwa katika kama wa rais, kama unakumbuka, alikuwa kimsaidia Wallace Karia. Amefungiwa kujihusishwa na mpira maisha yake yote. Amefungiwa sio na mahakama, amefungiwa kwa mujibu wa sheria na kanuni za mpira wa miguu. Umeona? Na kuna watu wengi hapa wamepita. Kwa mfano kama ukiangalia Jamali Malinzi. Kama unamkumbuka Jamali Malinzi. Jamali Malinzi alikuwa ameshtakiwa kwa kanuni za mpira, lakini baadaye ikaja kuonekana pia kuna jinai ndani yake, na ndio maana aliwekwa hadi gerezani. Kwa hiyo katika hiki Yanga engo moja tu ambao wanaweza kufanikiwa kama ikibainika kuwa katika madai yao ndani yake kuna jinai. Basi kama kuna jinai, ina maana kwamba hapo polisi watahusishwa. Umeelewa vizuri? Kama polisi watahusishwa, basi hapo watahusishwa taasisi kama ya TAKUKURU labda kuweza kuingia ndani yake. Umeona? Vyombo vya ulinzi na usalama, mahakama pia nao itaingia katika kutafuta haki. Katika hilo inawezekana.
Kwa hiyo labda tusubiri, inawezekana katika shauri ambao wamelipeleka mashabiki kwenye mahakama, yawezekana shauri hilo likiwa linahusiana na jinai ndani yake. Kama kutakuwa kuna jinai ndani yake, basi hapo moja kwa moja vyombo vya ulinzi na usalama vinaweza vikahusika. Lakini kinyume kama itakuwa ni madai tu ya kwamba kwa nini hatukucheza, kwa nini mechi haikupigwa na nini, hiyo lazima itarudi tu TFF, lazima itarudi CAF, lazima itarudi CAS, lazima itarudi FIFA. Wao ndio wanaweza kutuamulia hilo jambo na kuweza kutupa suluhu iliyokuwa sawa bin sawia. Okay. Lakini pia ukija kwenye masuala sasa ya management, tumeona CEO wa Simba ametoka hadharani akisema kwamba mechi tunayo na tunatamba nayo, akiwa na uhakika wa hilo. Yeye sasa hapo sasa ndio unakuja kwenye mpira, anawahakikishia watu uhakika kaupata wapi, ni nani ambaye amempa hiyo ratiba. Labda kama yeye anapata ratiba kabla ya CEO Mtine kuipata, labda anapata ratiba kabla ya uongozi wa Yanga kuupata, labda anapata ratiba kabla ya msemaji wa bodi kuipata, kwa sababu haya mambo yote yanaletwa na taarifa kutoka ndani ya bodi. Vipi yeye yupo taasisi nyingine anakuja kusemea maamuzi ya taasisi nyingine? Sasa hapo tunakuja katika swala zima la la kuweza kuangalia namna gani watu wanaweza kuweka tension katika jamii. Ukimwangalia pia Ahmed Ally, kauli yake ambayo ameweza kuitoa kwamba ni kweli kulikuwa na wazee, kulikuwa na mbuzi, na ndio hiyo imewapa mchecheto na mechi kutokufanyaje, kutokuchezwa. Sasa hii pia ukija kuangalia kwa sababu bodi imeahidi kuwa iko tayari kuweza kulifanyia uchunguzi na kuja na maamuzi. Vipi maamuzi yajaje? Upande wa pili unaendelea kutoa ushahidi kwamba hayo yanayosema kwamba kulikuwa na mbuzi, anakuja kukiri kwamba ni kweli kulikuwa na mbuzi, kulikuwa na watu wafupi, kweli kulikuwa na watu wafupi. Kwa hiyo unakuja kuona kwamba kwa namna gani kuna maeneo ambayo taasisi ya Simba inaweza ikawa inakurupuka kwenda kuliendea hili jambo. Yawezekana ameongea kwa kutania, lakini sasa jambo likishaingia kisheria, ukishaweka utani, bwana Sisco, huwezi kwenda mahakamani pale ukatuhumiwa kwa kumtukana Mapunda ukasema kwa bwana mimi nilikuwa namtania. Yaani hiyo kitu haipo, na kulia mahakamani haikusaidia wewe kutokupata hukumu. Ni mara ngapi tunaona mashtaka mengi yanapelekwa mahakamani, mtu anahukumiwa na jitetee anaanza kulia, analia, jitetee analia, lakini pale inagongwa nyuma mtu anakwenda ndani. Bana, mambo ni mazito kweli kweli. Lakini sasa hiki ambacho umekizungumza kwa maana ya kwamba Yanga mahakamani hawataweza kwenda kupata haki yao. Yanga hawataki haki mahakamani. Ndio. Yanga wanachokitaka wao ni kuhakikisha wanatega mabomu. Kama ulikuwa hujui, hii ndio nakupa sasa. Sawa. Yaani kwenda mahakamani kwa Yanga si kwenda kudai haki yao. Yanga wanafahamu kwamba haki yao haiwezi kutoka mahakamani. Ndio. Lakini Yanga wanaona wanaotakiwa wape haki wamesiriba haki yao. Sasa kama wamesiriba haki yao, nao wanataka wasiribe mpira wenyewe. Wanakwenda mahakamani, tafsiri yake wakati mambo yako mahakamani yanaendeshwa, wanasubiri nini hasa ambacho kitakuja kama maamuzi. Wakikosa maamuzi wanayotaka wao, kesi itakuwa mahakamani, wao wanalipua. Sasa unajua hiyo Sisco hatari inakuja wapi? Hatari inakuja kwa upande wa Darasa Afrika. Watafungiwa Yanga wenyewe, sio wamekwenda mahakamani. Niambie mpira huu wa nchi hii bila Simba na Yanga. Yaani sasa hapo usiishi katika ulimwengu wa barafu, kwa sababu lazima uangalie kama wataweza kupata njia na kupata haki, na Yanga ikaonekana kwamba imekosea, moja kwa moja Yanga itafungiwa. Na Yanga itakapokuwa imefungiwa, wewe ukisema kwamba mpira wa Tanzania ni Simba na Yanga, sheria lazima itaangaliwa, kwa sababu tumeona mambo yametokea duniani. Mfano kama Juventus waliweza kushushwa daraja waliweza kupanga matokeo wakashushwa daraja wakapokonywa point. Unajua kwa nini nakwambia mpira wa nchi ni Simba na Yanga? Yanga wanachokonoa mahakamani wapi? Kwa sababu ya kutengeneza tension. Wanachotaka wakifanye, hata mamlaka hazitaruhusu ili jambo lifanyeje litokee. Sasa watu wanakwenda kule kwa sababu ya mshinikizo wa kile ambacho wao wana Yanga wanakiamini kama ni haki yao. Sasa wanataka waguse kule. Nisikilize vizuri. Na kusikiliza. Siasa nchi yako kwa asilimia nyingi inategemea mpira wa Tanzania. Sio, unaelewa vizuri? Nakuelewa vizuri. Biashara nyingi sasa hivi pia kubwa unazojua wewe. Nyingi zimetoboa za matajiri wakubwa kwa sababu ya mpira wetu. Ndio. Sasa Yanga wanafanya vile kwa sababu ili jambo liishe. Yaani jambo litakapokuwa kubwa lazima watu wakae. Sasa wana Sisco jambo haliwezi kuisha mahakamani.
jambo hili lina Steven, nisikilize mimi nakuelewa. Yanga hawataki haki mahakamani, si unaelewa? Na mahakama ni sehemu ya kutafuta haki. Yanga wala hawataki haki. Yani Yanga wanachokifanya, huu ni mpango kazi bro. Unatakiwa uelewe mpira wetu unataka nini. Sawa. Yani wewe unataka ulete vitu ambavyo feje, mimi nakwambia kwa nini Yanga amefika kwa barua umeziona za mahakamani. Mimi nimeziona. Umezielewa? Nimezielewa, nimezipitia mara nyingi sana. Na mahakama vinahusiana? Havihusiani. Kwa nini wamekwenda? Ndio nakupa majibu. Wao wamekwenda ni kutikisa kiberiti, kuweka attention kwa sababu serikali haitakubali hili jambo. Umeelewa vizuri Ndio. Vitu vyetu vya michezo kwa maana mamlaka za michezo zitakubali hili jambo. Ndio. Lazima wayamalize. Yanga ndio wanachokitaka na sio kwamba wako serious kwa maana ya tikisa kiberiti ili jambo lao litimie. Yani huu ni mpango kazi kama ilivyo mpango kazi mingine. Sasa bwana Cisco, swali linakuja kwako. Hao wameenda mahakamani. Mahakama ikaamua kwamba ikapokea shauri lao. Alafu wakapangiwa tarehe kwamba bwana ili shauri litasikilizwa 2026 mwezi wa 3. Ndio shauri hili litasikilizwa. Wao watasubiria mpaka 2026 mwezi wa 3 au itakuwaje? Kwa sababu ujue mahakama pia ina protokoli yake ya kusikiliza kesi na kuweza kuifuatilia kesi. Vipi kama mahakama ikasema sasa tunadili nalo hili swala? Msimu wa 2024 unaishaje? Steven, na nakuelewa vizuri. Lakini nataka nikupe kazi moja. Ndio. Endelea kufuatilia siasa za mpira wa Bongo na sio walisia wa mpira ta Afrika. Ndio. Endelea kufuatilia siasa za mpira wa Bongo. Na usiwe bezi sana kwenye mpira wa FIFA na kanuni sheria zake. Sasa kwa hilo tutakuacha sana sisi huku kwetu. Kwa hilo bwana Cisco, mimi bado nakuwa mtu wa mwisho kuweza kuamini kuishi katika ulimwengu wa mazoea. Na ndio ulimwengu wetu. Na mpira wetu unachelewa kufika kule ambako unatakiwa kwa sababu ya haya mazoea. Yanga mchezo kuahirishwa ni nini? Ni mazoea na siasa zetu za mpira wetu. Yes, kwa hiyo nimekuambia. Na ndio kitu ambacho sisi tunapingana nacho na ndio maana hata Yanga kusema kwamba wanaenda mahakamani bado naona kwamba bado tunataka tuende kwenye mazoea. Lakini kama kuna jinai mahakama inaweza ikashiriki. Lakini kama ni swala la mpira kwenda mahakamani ni kuchelewa, kwa sababu hata mahakama yenyewe ikisema kwamba sawa tumepokea shauri tunalipangia tarehe, wakapanga tarehe zao pale. Ligi yetu inategemea kuishwa mwezi wa ngapi? Mwezi wa 5. Yes. Si ndio? Inategemea kuishwa mwezi wa 5. Shauri linapangwa itasikilizwa mwezi wa 11. Yanga wamefanikiwa kwa kiasi gani? Au wamepoteza kwa kiasi gani? Unafikiri hivyo ndivyo ambavyo itakavyokuwa? Ndio yani kwa sababu ndio maana nimekwambiaje? Yani wewe uko vizuri sana. Lakini bado kwenye mpira wetu kuna vitu tunatakiwa vielewe zaidi. Tuna vitu vya kikwetu kwetu. Yani wewe yani uko sahihi kwa 100%. Lakini hatuwezi kufikia huko unapotaka wewe. Kwa sababu hivi vitu vipo ni mpango maalum. Yani tofautisha na unavyofikiria. Huu ni mpango maalum kwa jambo maalum. Sasa nakwambia baada ya ule wito Yanga ndo akachokonyoa huko. Kwa hiyo yani baada ya ule wito njoni tujenge tuyazungumze, Yanga ndo kaanza kuchokonyoa kwenye mahakama. Sasa umesikia Cisco, mimi ndo nakwambiaje, mimi nakuwa mtu wa mwisho kuamini katika hilo kwa sababu pia hata ukiangalia unataka uamini nini? Serikali sikiliza. Serikali inawaita Simba na Yanga waweze kukaa chini na bodi. Waweze kukaa chini kuyamaliza. Ngoja nikuulize swali moja la msingi, ukinijibu vizuri tutamaliza mjadala. Kwani serikali inaruhusiwa kuingilia mpira hata kuwaita hawa viongozi wanavyofanya ni sawa? Kwenye swala ambalo nataka litumie kanuni na sheria ambazo zipo kwenye mpira, unaviona ni sawa? Wizara nijibu sawa si sawa. Unaona ni sawa? Kuna jibu lako lina pande mbili. Kuna sawa na kuna si sawa. Kwa sababu gani? Nataka jibu moja mtazamo wako naona kwa hili jambo silivyo. Serikali ni sawa kuingilia? Alijaingilia, kuingilia sio sawa. Sio sawa. Okay. Lakini kwenye kushauri serikali inaweza kushauri. Okay. Kwa sababu wewe nikuulize swali moja na msingi. Ndio nilikuwa nataka majibu hayo. Unafikiri Simba, Yanga, bodi ya ligi na TFF watakwenda kushauriwa? Wanakwenda kushauriwa. Wanakwenda kushauriwa. Kalagabao. Alafu wao wataamua kutokana na ushauri ambao utatoka serikali. Sawa, Kalagabao. Tumalize. Watakwenda kushauriwa. Sawa, Kalagabao. Bwana mimi naitwa Cisco. Niseme tu kwa heli.